Labda niulize, ni nini siri ya kujistiri kama mwanamke? Ehe Mona, embu tuambie. Siri kubwa kujistiri kama mwanamke ni kuvaa mavazi yenye heshima. Vizuri sana. Sasa leo nina siri kubwa zaidi. Hii ni pedi ya Human Cherish au HC. Inakuja kwa size tofauti tofauti kulingana na mahitaji. Ni pedi inayokufanya ufurahie uhuru wako kama mwanamke. Kwani inakaa vizuri na ina wembamba flani hivi amazing. Na cha kushangaza zaidi, HC ina ubaridi wa kuburudisha iliyotengenezwa kwa pamba kwa 100% inayowezesha kufyonza unyevu wote kwa haraka na kwa wingi. Pia haivujishi. Haichubui. Haina muasho, inakuweka mkavu wakati wote. Hivo, una sababu ya kubadili mara kwa mara. Na ina harufu nzuri ya jani la mchaichai, ambayo itakufanya ujisikie fresh siku nzima. Hata ukiwa nyumbani, mazoezini, utajisikia kuwa huru. Kwani, HC Pad ndiye mama wa pedi zote ulizowahi kutumia. Kweli, HC Pad ni ushindi wa kila mwanamke. Yeah!